toa pendekezo la ndoa kati yake na Rais Uhuru Kenyatta. Wakati wa uzinduzi wa ripoti ya BBI, Ashura likutana na mwanahabari wetu Sharon Baranga na kumweleza maoni yake pamoja na baadhi ya watu wanaoishi na ulemavu kuhusu BBI na ni kwa nini alipendekeza kuolewa na rais. Finally, Mheshimiwa Rais, recently you went to Kisumu na nikasikia ukisema unatafuta mpango wa kando. Najua mama alikubali. Babangu Raila yuko hapa, ako tayari kuchukua mahari. Na ndugu yangu hapa, Deputy President, akikubali atakuwa best man. Sasa na mama wa taifa tutaendelea ku build bridges pamoja. Na sasa mtoto wa BBI atazaliwa. Ilikuwa ni hotuba iliyowachekesha wengi na vile vile kuwashtua kwa kuwa halikuwa jambo walilotarajia. Rais Uhuru Kenyatta naye akalazimika kumpa Ashura jibu. Masikia Kalonzo akiongea hapo ya kwamba sijui kuna marriage act. Lakini ile nilishika ni apogisho kuniambia kuna ukurasa Biblia ambaye inasema inawezekana. Nataka tukimaliza hapa utanionyesha ni chapter gani hiyo ndio niweze kusoma vizuri, alafu tutaongea baadaye mami. Huyu ni Ashura Michael, mwanaharakati wa kupigania haki za kibinadamu na vile vile usawa wa kijinsia. Yeye pia ni speaker katika bunge la vijana Afrika Mashariki. Kulingana naye, ameisoma ripoti ya BBI na anawasihi wa Kenya wafanye vivyo hivyo bila kuwategemea wanasiasa kuwaeleza kilicho katika ripoti hiyo. Kenya citizens must stop the idea of waiting that Raila said this, you follow. Uhuru said this, you follow. No. You must take your time to read. And as you know, some politicians mislead people. So if you have not read, then you'll believe everything you see. Mbali na kuiunga mkono ripoti hiyo, Ashura anasema kuwa kuna baadhi ya vipengele ambavyo vinahitaji kurekebishwa. For example, there's a woman who talked about Article 81. It says we need to improve so that the women do not take the deputy positions. No, even a woman can campaign for the top position and the man become the deputy. The woman can be the governor and then the man can be the deputy. So it's not just saying that the woman should take the second position. Na kama mmoja wa viongozi wa watu wanaoishi na ulemavu, Ashura anasema ripoti hiyo imeangazia masuala ambayo yamekuwa yakiwasumbua kwa muda. It also talks about the Disability Act 2003 and the amendments. If that bill is ratified in parliament, then we'll know the benefits will be there for the economy. And also it talks about sign language bill. Lakini ilikuwaje akamposa rais? The real meaning was we need to work together as leaders. So secondly, also wanted President Uhuru to see me as a young person. I'm a woman and a person with disability. If true, I want to achieve the BBI, must have inclusion of all people. I must be there also, and people with disability must be there. Kila Mkenya ana jukumu la kuisoma ripoti ya BBI na baadaye kufanya uamuzi wa iwapo ataiunga mkono au la. Sharon Baranga, TV 47.